cringe. Ananiachia buku jamani kweli. Mganga anakuambiaje? Nimefuata masharti yote uliyoniambia. Nimemtilia dawa yule bwana na nimehakikisha nimemwona kabisa anakunywa. Lakini mganga hajafanya kazi. Yaani kama kawaida ameondoka ameniachia 1000 mganga. Hey, tatizo lako. Umempa dawa bila kuoga. Ha? Umempa dawa bila kuoga. Ha? Lakini mganga mimi ni atukukubalia na hivyo. Wewe ulinipa tu nimweke dawa kwenye maji na mimi nikahakikisha amekunywa. Hilo ndio lilikuwa jukumu langu. Wewe kila kitu kinachofanywa katika ulimwengu lazima uanze kuoga. Ukitakwenda kufanya kazi yoyote lazima uoge. Unapoamka asubuhi lazima uoge. Wewe ukufanye hicho kitu lazima ujiongeze. Lakini mganga, hapana. Hii ni dawa ya tatu. Hizo zilizopita nyuma nilifanya nikiwa nimeoga. Lakini haijafanya kazi. Umakinifu wako. Umakinifu wako ndo umekufanya ukose. Sasa sikia, nakupa hii dawa inaitwa ndoike. Inaitwaje? Ndoike. Ukipita kona ukirudi kona, hiyo imwachi mtu salama. Basi mganga, basi fanye vyovyote, naomba nisaidie ule bwana. Mimi nataka tu anipende, aniachie hela ya matumizi nyingi, sio 1000. Domo domo, utapendwa na nani hilo? Domo domo, ushazoea. Domo domo, utapendwa na nani hilo? Domo domo, ushazoea. Embunusa. Puya hilo, unalijua puya? Hili ndo dawa ambayo inaweza ikafanya mtu yoyote akakaa sawa, limbwata, libeneke, natokea humu kwenye puya. Basi nakuomba unisaidie mganga, maana mimi nishachosha na mambo yale bwana. Alipo ni kumbatia, sijui na nini, ndoike hii. Hii ndo ndoike. Hii inakunja kunja kona, kila kona. Yani mda mwingine anaweza kukuachia hata 100,000. Uwe mganga, unasema ukweli? Endapo ukafata vigezo na masharti. Na kuahidi mganga, nitafata vigezo na masharti ya hiyo dawa. Sitokuangusha amwe. Nimefurahi kusikia hivyo. Kwani wewe dawa yako itapofanya kazi, nitapata wateja wengi. Sawa. Sawa mganga, nimekuelewa. Haya. Shika kwa mkono wa kushoto. Nuia. Nuia kwenye puya wewe. Puya hili. Basi sawa mganga. Ngoja mimi nimwahi. Ila siwezi kukuacha bure. Weka kwenye mizimu. Kwa hiyo hii dawa tunafanyaje mganga? Hiyo dawa utamwekea chini ya kitanda. Atapulala muda wote atakuwa anakufikiria wewe. Atakukea. Atakujali. Unajua hii ni ngome kitu. Nikikuangalia nakumbuka shule ulipojinyea. Mwalimu akakuchapa ukajifanya mabanisha mashetani. Na hapo hapo ndo nikaanza uganga. Na hapo hapo ndo ukaanza uganga. Sasa unakumbuka yule Abdulrahman yule? Ndugu yake Badepa. Ndio ndio. Alikuwa anapenda kuja na vipaseli paseli vya ubwagwa. Ndio, na siku ile ukamwibia. Chawi. Oya, so poa ninapokuambia. Hapo kanita, "Wewe mwanangu, njoo nje." Na kuja nje na kukuta unafundwa wake okay hotpot. Mara ubwagwa ngona, kazi. Na tulikuwa chuma ulete shule. Nisikilize. Ni mwanamke amekuja. Yaani sijaona mwanamke chizi kama mke wako. Kwa mkaja paji kama mimi na wewe tangu nasari. Oh, nataka nimtie limbwata, aniachie laki. Yaani mimi nikuachie, nikubali kabisa wewe ndugu yangu. Sio kweli. Kaacha so hela hapa. Kwa tulivyoishi mimi na wewe sio kweli. Kaacha hela. Si unaona? Sasa kwa vile mimi mwenyewe natumia akili nyingi na mizimu yenyewe haipendi kufanya hivi vitu. Acha nikupe.
sema ndugu yangu. Isije siku akakupa hela nyingi ukampa dawa ya ukweli. Mimi na wewe ujue tumesoma wote ujue. Mimi na wewe tangu nasari nimpe dawa ukweli. Hiyo ngumu sana. Safari hii kija napandishaji nikidhiwe. Haya, unasema nini? Hapo mara haibwata. Oh, yes sana ana yani zumuni lake likubwa ni lipi? Una machaira ndogo. Afu sana choniachia hoi, anasema unamwachia buku afu anakuja na vitu kama hivi. Ndio hapo. Yaani hapa mimi ndio panaponiuza. Mimi namwachia buku ndio. Yeye hela hizi anazitoa wapi za kuja kukupa wewe mganga kwa ajili ya kuniloga mimi? Ndio hapo ninachoshangaa. Sasa wewe sasa hivi mwachia hata 350 kwa sababu kama anazo hizi anahangaikia nini? Eh bwana, ngoja mimi nikale supu zangu. Ngoja nikale supu. Hela ya mke wangu naenda kula supu. Eh bwana, tugawane umaskini. Wewe ndugu yangu wewe. Au nikupe dawa chuma ulete? Ah ah. Hebu achana na hizo. Haya. Usichokielewa kitu gani? Niongelee nini ujue kama mimi sina hela? Eh? Hata kama una hela mume wangu, lakini kuna namna ya kumwambia mkeo una hela, lakini sio unaotumia wewe mume wangu. Ah, kumbe unataka nikwambie kwa namna ambayo utanielewa, si ndio? Sina hela mke wangu, sina hela. Unasemaje hapo? Eh? Umenielewa, umenisikia, si ndio? Mimi siwezi kukuelewa, nataka hela ya kula. Sasa mimi ndani naishi vipi? Hamna mchele, hamna unga, hamna mafuta. Mume wangu unategemea unaondoka mimi unaniacha vipi? Sasa nisikilize. Mimi nina buku tu. Na buku hiyo inatakiwa nipande hapa gari niende kazini. Sikilize, wewe tembea kwa miguu. Ah? Unielewe wewe kumbe. Unaona unavyonifanyia lakini. Hivi angekuwa mwanamke mwingine angeweza unavyomfanyia kama unavyonifanyia mimi? Vipi tena? Vipi kuhusu nini? Yaani mganga mimi nachoshangaa. Kwa nini dawa unazonipa mimi asifanye kazi kwa yule bwana? Yaani nafikia tu sasa hivi nikimwambia matumizi ananipiga. Na aachi hela kabisa. Tatizo, umekosea masheti. Umeondoka kilingeni umeaga, haitakiwi hiyo. Eh? Wewe mbona kwa kigeugeu huyo bwana wewe? Wakati naondoka pale nilivyokuwa gasi, unatakiwa uniambie bwana, zile dawa umeaga azifanye kazi, mtu mzima mimi siaibike kufanya kazi ya kanisa na inakuweka dachi na vungu, mambo yanakuwa sio mambo. Kitu gani mganga? Usingeniambia. Usiongee maneno yako mbele ya mizimu. Usiongee atakuja jini kiziwi hapa. Ongea shida yako iliyokuleta. Sasa nakwambia hapa nimekuja na jipya. Maana yule bwana mimi shamchoka. Nimemchoka mpaka nimemchoka tena. Nimemchoka square. Kitu gani ananyanyasa? Nataka tumfanyie jambo. Nataka tumtoe kikoa, nataka tumuue. Unazungumza maneno yako upo serious? He? Kwani mtu ambaye upo serious ananiambia kwenye paja la uso bwana, nataka tumuue. Mganga, naomba jambo liwe jambo. Sitaki umbambamba. Eh, shika nafasi ya Israeli. Haina shida, ni kazi nyepesi sana kwangu mimi. Ndio ufanye haraka, chap. Ni kazi nyepesi sana kwangu mimi hiyo. Ndio naomba ufanye haraka mganga kama cha mkwezi, kwa sababu mimi hela nakupa, kile unachotaka nakupa. Kwa nini mimi shida zangu hazitimizi? Fanya haraka kama cha mkwezi. Kazi ndogo sana hiyo. Mambo gani? Domo, domo, utasemwa na nani hilo domo, domo? Ushazo nakuja. Nika kuchukulie dawa inaitwa Mundainda hii. Sami hapo ananiachana nani mganga? Mizimu ipo inakulinda. Yaani waganga wa dawa bwana. Haya nakusubiria. Na dawa sipofanya kazi, mganga unanibeba kwa mbele kwa gani sijui. Mimi nishachoka mimi kunyanyasika. Kama tulizaliwa tukija kunyanyasika huko duniani. Na nakwambia lazima afe. Mganga kisha ndo nitamtilia hata sumu. Nakwaje? Ah, mwanangu. Mke wako kaja bwana leo. Mimi nita hela nyingi nini leo? Ah. Sibula tangi tu hela nyingi. Anataka kukupoteza, anataka kukupoteza risi kibanda hicho. Kibanda chenyewe mwenyewe umelisi, mwenzako anataka akilisi hicho. Anataka kukuua. Ah, cha masiala bwana. Ndio hivyo bwana, mimi nimekuja kukupa taarifa. Hapa yenyewe hapa nimetoka pembeni nimeomba anaenda kumpa dawa. Sasa mimi bwana ninachoona mimi hapa, nimpe dawa ya kweli tu. Sasa ndugu yangu, ukimpa dawa ya kweli hapo mimi si ataniua huyo. Nimpe dawa ya kweli ili nichukue hela zile. Huko akija nitakwambia kitu gani atataka boksa yako. Sawa? Atataka boksa. Kwa hiyo kuwa makini na boksa zako. Akichukua tu mimi akinipa nimeua. Kwa hiyo yaani okay sawa. Haina shida. Jawi anaua huku analia. Jawi anaua huku analia. Jawi anaua huku analia. Dawa ni wenda kule nimeituma, imekuja yenyewe hapa mapema sana. Fanya maajabu basi mganga.
Ngoja niongee na mizimu kwanza, sawa? Sawa, mimi nakusikiliza. Huwa si jambo jepesi. Huwa si jambo jepesi. Amekuja. Amekuja kwedu. Anataka kubua bewe. Atakibiza gabuano. Kwa hiyo tunasubiri ruksa kutoka kwedu akulukwa. Atoliweza hilo sharti kubwa. Sharti gubu hili mtoto wa kike huyo. Buguzieni wakulu. Aya, asanteni. Hilo ataliweza, ataliweza kabisa. Nilikuwa hapa online nazungumza na wakulu. Mbona sasa anaongea kibubu sasa kama hilo ni jini kiziwi. Sasa wakulu walikuwa wanataka vijiko viwili vya upepo. Ila nikamwambia ili sharti ni gumu. Vijiko viwili vya upepo? Wamekupunguzia. Kama unataka kumuua mmeo. Wewe kalete boksa yake ambayo ameivaa leo. Atachukua hata dakika 10 ukileta hapa. Ikija hiyo boksa tutampoteza mapema sana. Mchawi anaua lakini analia. Yanga, nisikilize. Hatuwezi kufanya kwa namna nyingine. Maana yule bwana ni kisirani. Sizani kama hiyo boksa kama nitaipata. Yaani ni kisirani mno. Wewe hilo sharti lenyewe umepunguziwa na wakulu. Ilibidi ulete vijiko viwili vya upepo hapa. Vijiko viwili vya upepo? Umepunguziwa, umeambiwa ulete boksa yake ambayo amevaa leo. Basi sawa mganga, mimi nitafanya kama ulivyosema. Mimi ngoja basi tu niende nikafanya huo mchakato. Naomba uniahidi, nikikuletea hicho utanifanyia kweli. Yaani kitu, yaani ukileta masheti yangu nishammaliza, nitampoteza. Kwa sababu yule ukeni na ukikeni ni mwepesi sana. Basi subiri nikafanye hilo jambo mganga. Naweza kwenda. Mchawi anaua. Kwa hiyo nisiseme nitarudi, nisiage. Unaweza kwenda. Basi kwaheri. Mchawi anaua. Ba mtu huyo. Mungu nanuka jasho. Baba sizingoma kufulie. Nataka kufua. Subiri hapo hapo nikuletee nguo. Unaenda wapi sasa? Kama unataka kufua, haya boxer hii hapa. Mungu, sijakwambia nataka kufua boxer. Wewe si mshirikina? Si unataka kuniua mimi? Si umetuma boxer na mganga? Huh? Unataka kuniua mganga, si kutuma boxer yangu? Nani kasema hivyo? Boxer hii hapa au unataka boxer hii nova? Nani kasema hivyo? Mimi sijafanya hivyo. Nani kasema hivyo? Mimi najua kila kitu chako. Si umeelewa wewe? Kwanza toka kwangu. Mwanangu, toka kwangu nimekwambia. Toka. Toka.